uliangushwa na Mwenyezi Mungu. Kushika maaskofu unafungia kwa sel kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Ilikuwa ni mbaya. Kwa hivyo mimi nimekubaliana na nyinyi, mko na haki haraka iwezekanavyo mufike pale kwa ikulu ya rais, mkuje hapo muombe, mkule na yeye na mumuombe na muombe ikulu, na pia muhakikishe amefika, si ndio? Kwa hivyo hiyo mimi tapanga haraka iwezekanavyo mkuje pale kwa rais, kwa sababu nyinyi mlisimama na sisi 100%. It is good you come there. Ama mnataka kuja hapa kwake nyumbani, ama mnataka kuja ikulu pale Nairobi? Mnataka, wanasema wanataka Nairobi. So tutapanga, you must come. Ndio pia mkuje mtuletee program ya makanisa. Mnajua rais anapenda kanisa, na tutaendelea kusaidiana. Nikimalizia, bwana Kibani Ichungu amesema vizuri, hii mambo ya kupeleka askari yetu haiti wa polisi. Ni kitu ya maana sana ya kwamba polisi wetu wa Kenya wametambuliwa ya kwamba ni officers who are professional, ambaye wanaweza kuaminika kwenda kusaidia wenzao katika dunia. Na hii Haiti, kama hamjui, watu wanakaa kama mimi ama nyinyi, sote ni watu weusi. Sasa tukisikia watu wetu wanaumia, si labda walitoka hapa siku ya slave trade, si tuende tuwasaidie? Na askari wetu are professional, and that is why the United Nations Security Council has identified the National Police Service of Kenya as ideal force to go and assist in keeping peace. Juu ya hayo, tuko na experience sana ya kuweka amani katika duniani. So tunauliza bunge, tafadhali leader of majority, mtusaidie. Na vile umesema ni kweli, we ask the rest of the world, sisi tumetoa wanaume na wamama, na hao watoe pesa ndio tusaidiane, kwa sababu sisi tuko chini kipesa kidogo, lakini watu tuko na hawa. We have 1,000 police officers, waende pale pia wapate experience. They mix with the rest of the world and they come and share those experiences with us. Lakini sisi, serikali yetu inafuata sheria, ndio tumesema iende bunge, ipitishwe pale bunge, ndio sasa ikuwe imeambatana na sheria.